mimi nashangaa na hizi mbolea za Yara. Kampuni ya Yara imekuja na mbolea ambayo inaitwa Microbe. Na hii Microbe ni mbolea ya kupanda. Na bila nimetumikia kwa kupanda, nilitumikia kilo 75 kupanda shamba langu ekari moja. Na baada ya kupanda nikapalilia. Baada ya kupalilia nikakuja nikachukua mbolea ya Yara Vita Crop Boost ambayo nilikuja nikapika kama ni dawa, lakini ni mbolea ya Crop Boost. Baada nilipika hii kama imeshafika matawi sita. Alafu nikakuja nikapalilia mara ya pili, nikakuja pia nikatumikia mbolea ya Crop Crop Dressing. Na nilitumikia kilo 75 kwa ekari moja. Hii mbolea baada kufanya hivyo mara ya kwanza, mahindi ilikuwa imefikia kwa makoti. Nikaweka top dressing ya kwanza. Nikakuja nikarudia top dressing ya pili kama imefika kwa kifua. Na bila mnaona baada kutumikia hizi mchanganyiko ya mbolea ya Microbe kutoka kampuni ya Yara, mnaona mizizi ya mahindi vile iko. Hii mizizi iko very strong, hata upepo ikikuja iwezi kaangusha hii mahindi. Ina support na imeshika kila upande. Na baada ya kutumikia tena hizi mbolea zote za Yara, hii nayo wamefanya branding. Na hii branding ndio nimeshangaa nayo, kwa ajili imekuwa ni nyeusi, brown kidogo, kitu kama mawe, lakini nimeshangaa vile imefanya mahindi. Mahindi imetoka vizuri, ukiona shamba langu liko green. Na ninashukuru kampuni ya Yara kwa hii mbolea mpya. Ninaomba wakulima tununue hii mbolea ya Microbe kutoka Yara na tutumikie. Itafanya mashamba yetu tutapata mahindi kunia 45 kuenda mbele. Huu ni mara ya kwanza kutumikia hii mbolea ya Microbe kwa msimu, lakini nimeona matokeo safi. Asanteni.